Habari, kwa jina naitwa Abeli Mashaka Mwaikugile, ni bwana shamba kutoka kampuni ya East West Seed, kampuni inayohusika na uzalishaji wa mbegu bora za mboga mboga na matunda. Leo hii tuko shambani, tuko na mbegu yetu pendwa kabisa ya kitunguu inaitwa Meru Super. Leo nataka nikuonyeshe kuanzia hatua za awali kwamba baada ya kufanya uchaguzi wa mbegu bora ya kitunguu aina ya Meru Super ni hatua gani zinazofuata. Hivyo tutakuwa sambamba shambani kuanzia hatua za usiaji wa mbegu, namna gani tunauhamishia mche shambani, na vile vile tutakuonyesha kitunguu chetu kinavyokuwa kinafanya vizuri shambani. Hapa tuko kwenye hili shamba darasa letu ili tuweze kukuonyesha hiki kitunguu aina ya Meru Super. Ukishapata mbegu yako bora kabisa aina ya Meru Super, hatua inayofuata tunasema ni kwenda kuzalisha mche ulio bora. Maana ukizalisha mche ulio bora, hata shambani pia utaweza kupata matokeo yaliyo bora. Hivyo ukiangalia hapa ni eneo letu ambalo tumeliandaa kitaru chetu, ambacho sifa ya kitaru kwa ajili ya kusia kitunguu au kwa ajili ya kusia hata kitu chochote kwenye upande wa mboga mboga, tunashauri kitaru chetu kiwe na upana wa mita 1, ila urefu unaweza ukaweka kulingana na mahitaji yako wewe. Hivyo hapa ni sample tu ya tuta letu ambayo tumeiandaa, ina upana wa mita 1. Kwenye maandalizi ya hili tuta letu tulivyotifua tuliweka samadi. Ndio maana ukiangalia hapa unaona kuna haya masalia ya mbolea ya samadi, ambayo hiyo samadi pia tunasema iwe ni ile samadi ambayo imeoza vizuri. Utaichanganya vizuri na udongo. Baada ya kuichanganya, ni hatua inayofuata ni kusia zile mbegu zako. Na mbegu zetu tunasiaje? Kwenye kusia mbegu usirushe juu ya tuta, huwa tunachora mistari. Kwa kuwa sehemu yako inakuwa ni laini, unaweza ukachora kwa kutumia kidole kama hivi mimi ninavyochora. Unaweza ukachora kama hii. Na unapochora hapa usichore ikaenda chini sana, maana zile mbegu ukizifukia sana zitashindwa kuota vizuri. Au unaweza ukatumia kijiti kama hiki hapa, unatumia kijiti chako unachora mistari vizuri. Na hiyo mistari huwa nashauri kwamba kutoka mstari mmoja mpaka mstari mwingine at least uache sentimita zisizopungua 15, na utaweka hizo mbegu zako humu kwenye hii mistari. Baada ya kuweka hizo mbegu zako, basi utafukia, na ufukiaji wako unakuwa kidogo tu, usifukie udongo mwingi zako zishindwe kuota vizuri. Basi moja kwa moja baada ya kuonyesha namna gani tunasia hizi mbegu zetu, basi moja kwa moja njoo nikuonyeshe namna hivyo vitaru vyetu, kwamba baada ya kusia hizo mbegu zako ambazo umeziweka kwenye mpangilio mzuri kabisa, utokaji wake unakuaje. Basi kwa kuwa tuko kwenye hili shamba ambalo lina vitunguu vya kila hatua, basi moja kwa moja na kuleta kwenye kitunguu hiki hapa. Unaweza ukakiangalia vizuri ndugu mtazamaji. Ukiangalia hapa ni kitunguu chetu ambacho tushakisia na kimeshatoka vizuri. Unaweza ukaona huu mpangilio hapa. Moja kwa moja ukiweza kupangilia kwa namna kama hii, umeweka kwenye mistari yako vizuri na ukaweka zile mbegu zako bila kuzimwaga nyingi, inatakiwa ujitahidi kubana mkono kidogo ili zile mbegu zako zisiondoke nyingi. Hivyo ukiziweka mbegu zako za design kama hii hapa, tuna uhakika utaweza kuzalisha mche ulio bora. Maana mche wa kitunguu ambao unatakiwa uhamie shambani inatakiwa uwe na unene usiopungua saizi ya ile penseli. Naamini penseli unaifahamu, au ile kalamu yako unayoandikia unaifahamu. Hivyo ukipata mche ukawa na unene huo, moja kwa moja hata ukiupeleka shamba utakupatia matokeo bora. Na huo mche unaupataje? Ni kwa mpangilio wa kitaru chetu kama hivi. Hapa hiki ni kitunguu chetu aina ya Meru Super. Unaweza ukaona kwamba tunaposema Meru Super ni mbegu bora, unaweza ukaangalia hata kuanzia tu kwenye hatua ya awali ya uzalishaji wa miche inaota vizuri kabisa. Hivyo hapa imeweza kuota vizuri, uotaji wake ni mzuri, ni kwa asilimia kubwa. Hivyo basi hata ukipeleka shamba tunatarajia utapata matokeo yaliyo bora. Hivyo ukiangalia hapa, baada ya kutoa miche kwenye kitaru chetu ambapo hapa kwenye hiki kitaru chetu miche yetu tunatarajia ikae muda wa siku zisizopungua 40. Kati ya siku 40 hapo inakuwa mche wako uko tayari, unaweza ukauhamisha kwa kupeleka shamba. Basi moja kwa moja tena na kurudisha kwenye sehemu ambayo hiyo miche yetu baada ya kuwa tayari tumeihamishia, yani tumeipanda hapo shambani, ili nikuonyeshe ni space gani nzuri ya kupanda hiki kitunguu chetu ili kiweze kutupatia manufaa. Na huku shambani pia ambako tunapanda hiki kitunguu chetu, muhimu pia utengeneze hilo jaruba lako liwe na upana wa mita 1. Kwa nini? Ili unapofanya zile huduma zingine usiweze kukanyaga juu ya hicho kitaru chako au juu ya hilo tuta lako. Maana ukikanyaga hapo juu
moja kwa moja unaweza ukaleta madhara mengi sana, ikiwepo ni pamoja na kufanya ule udongo uwe mgumu au na kueneza baadhi ya magonjwa kama vile magonjwa ya kibakteria. Maana hiyo miguu yako unaweza ukawa umepita sehemu ambayo unaleta infection hapo kwenye kitabu chako. Ukiangalia hapa ni kitunguu chetu ambacho tumekipanda. Upandaji hapa sisi tumeweza kupanda hiki kitunguu chetu, tumekiacha sentimita 10 kutoka mche mmoja mpaka mche mwingine, tumeacha sentimita 10. Yaani ninavyosema sentimita 10 kutoka huu mche mpaka huu mche hii nafasi sentimita 10 na hapa mpaka hapa ni sentimita 10. Hivyo basi ukiweza kukipanda kwa nafasi nzuri kama hivi, tunatarajia utapata mavuno yaliyo mazuri kabisa. Hapa baada ya kupanda, kifuatacho hapa ni mpangilio mzuri wa matumizi ya mbolea na vile vile na uweze kudhibiti visumbufu. Tunapozungumzia visumbufu vya shambani, vipo vya aina mbili. Tunazungumzia wadudu na tunazungumzia magonjwa. Na upande wa magonjwa, hii mbegu yetu sisi aina ya Meru Super ni mbegu ambayo inavumilia kwa ukubwa sana magonjwa. Yaani ina ukinzani mkubwa juu ya magonjwa ya kitunguu. Tunajua changamoto inayokuwepo kwenye magonjwa kwenye upande wa kitunguu ni uozo. Huwa vile vitunguu kama umepata mbegu ambayo sio bora, inaweza ikakusumbua kitunguu chako kikawa kinaoza. Na hapa unaweza ukaangalia hiki kitunguu chetu hapa kina takribani wiki moja tangia tukihamishie, lakini unaangalia hakuna hata magepu.